Taarifa sawia na hiyo, vijana katika kaunti ya Nairobi na viunga vyake walijitokeza pakubwa kusherehekea siku ya vijana iliyoandaliwa na shirika la Youth Alive wakishirikiana na Oxfam hapo jana. Ni sherehe ambayo husherehekewa kila mwaka kote duniani. Hata hivyo, vijana hao walielezea hoja zao za kujumuishwa kwenye kazi mbalimbali za serikali ili kutojihusisha na maandamano. Vile vile waliomba kupewa fursa sawa kwa wanawake kuweza wakizidi kusema kwamba wanawake ni msingi mkuu kwa jamii, na pindi mwanamke akipata ajira jamii nzima itafaidika. When you look at the team of the day, from Click to Progress, it's been a moment for young people drawn from different parts of Kenya, different parts of Nairobi, to come and discuss how best and also how best they can work to make sure that duty bearers are being held accountable in terms of implementing specific policies that they said, and also how best they can involve young people during policy formulation. Is this small entrepreneurship that my youth wanafanya? Kama tuseme kuendesha nduthi, kufungua makaosh, tungependa sana pia watu weze kuappreciate hizi kazi kama vinyozi, wengine ni chomelea, weze kukua appreciated na wapatiwe the wages that zinafaa bila madharau. Mayutu, ningependa haso zote za mayutu zikuwa appreciated na wasewa wapei poa. As young mothers in our community, we would like the government to support us with economic empowerment so that we can be able to stand for our kids in our community. Na mashindano ya soka ya